Pesa ya mtoto ya kushughulikia watoto haingetoka. Manguo za watoto alichukua. Kadi ya watoto chochote hawezi peana, lakini sanduku ya bei atanunua. OCS akaniuliza, nani amefikisha hiyo story mpaka kwa media? Nikamwambia mimi nilipigiwa simu na nikajieleza. Akaniambia nataka kumharibia kazi. Na kama nataka kumharibia kazi, hata maiti yangu haitaonekana na watu wetu. OCS sasa ndiye ameniambia, na akaniambia sitalala hapo. Tuko family, how are you doing? My name is Kingori Wangeshi and this is my story right here on Tuko. On today's episode, our guest comes with heaps of papers which act as a pillar to her claims of threats being meted against her. Let's get to hear more from Hannah Mokami. Hannah, karibu sana. Asante. Tuko. Thank you. Na kwa ukakamavu wako wa kushare hii story, manake ni mzito, tunashukuru. Kwanza kabisa jitambulishe kwa watazamaji wetu kabla tuendelee. Asante. Kwa majina mimi naitwa Ann Kareri na mimi ni mama mzaliwa wa Kiambu County. Yeah. Karibu sasa Ann Kareri. Hapa tuko na bunda la makaratasi. It's a heap of documents ambazo zinaelezea maisha yako ambayo umeniambia you are being hunted. So leo ndio tunataka tuelewe vizuri kwa nini unawindwa hadi ukaamua kufikia Tuko ndio uweze kueleza story yako. Okay. On 2014 nilienda kwa bwana yangu, na vile tu kawaida mwanamke anaendaka, mimi nakaa nyumbani lakini kuna mahali bwana yangu wanafanya kazi. So nilitoka nyumbani nikaenda kutembelea mzee wangu. Wakati nilifika huko, mimi nikafanya tu kazi yenye mwanamke yeyote anatakikana afanye kwa nyumba kama usafi. But ikifikia masaa kama masaa 8, masaa 9, bwana yangu alinipigia simu. Akaniambia ameambiwa uko nafanya vita. So sikuelewa. Baadaye mimi nilikuja kujua kumbe kuna mwanamke anakaaga naye hapo, na mimi sikuwa ninajua ako mbele yake. So ni yeye anamwambia nampiga ndio ikue mimi nisiwahi kuja hapa tena. Na hiyo story vile iliendelea ilikuwa mbaya tu, but wenye wameshikana hapo na yeye hakuna kitu kama hiyo. Walimuelezea hiyo masaa yenye alikuwa naeleza, hakuna kazi ilikuwa wametokea, na pia huyu mwanamke mwenye alikuwa anasema hakuwa amekuja kwa nyumba. Then mimi wakati nilisikia hiyo story, kwa sababu haikukuwa mzuri, nilienda polisi na ndio nikachukua hapa kuna ubii, kwa sababu bwana yangu aliniambia yeye mwenyewe. Sasa ndiye alirudi kuniambia ndio hii sasa ndio alirudi kuniambia ati huyu mwanamke anatafuta vile sitakuwa nikikuja hapa. Na ikaendelea hivyo tu, na on 2015 nikaenda kwa bwana yangu. Wakati nilienda huko, nilienda masaa za jioni. Ngoja kidogo. Wakati unasema ulienda kwa bwanako, unamaanisha ulienda wapi? Okay, namaanisha mimi ni bibi wa boma, so mimi nakaa nyumbani. Sasa hii wakati namaanisha nilienda mahali bwana yangu anafanya kazi. Alikuwa anaishi hapo? Kuna mahali ingine alikuwa anaishi penye alikuwa anafanyia kazi. So nikaenda hiyo wakati. Kuenda nilienda masaa za jioni. Nilifika kitu kama saa 12. Kuingia kwa nyumba, hii nyumba ilikuwa kubwa, ni nyumba yenye iko na bedroom na sitting room na jikoni. Na iko na mlango ya mbele na ya nyuma. Mimi nikaingilia kwa mlango ya mbele. Kuingilia kwa mlango ya mbele, hawakusikia kama kuna mtu mwenye anaingia, kwa sababu wao walikuwa jikoni na wanaongea. Wenye nasema hao ni bwana yangu na mwanamke. Sasa mimi nilienda tu nikasimama. Penye nilikuwa nasimama ni kwa mlango ya jikoni. Bwana yangu ameangalia na huko, so mimi niko nyuma yake na hanioni. Mwanamke ameangalia, wamewekeleana miguu. So ako pande hii na bwana yangu ameangalia hivi. So mimi niko hapa nyuma, hawanioni.
ile story yenye nilipata hapo, nilipata mwanamke akiambia bwana yangu kila nikikuja hapa. So kila wakati huyo mwanamke wako akikuja hapa, hakuna maneno ya kitanda wanaweza kufanya. So alikuwa naonyesha bwana yangu sasa ni kama kuna vile nimemfanyia kitu mbaya, nimemuendea yani kwa waganga ama vitu kama hizo. Naye bwana yangu anamwambia hapana, bibi yangu ni muombaji, hawezi kuwa na vitu kama hizo. So waliongea kwa muda na hiyo story yao ikakuja kuka. Umesimama nyuma yao? Yeah, nimesimama nyuma ya bwana yangu na hanioni. Ukumbuke sasa niko pandia sitting room nao wako kitchen. Lakini amekaa karibu na mlango hapa, so mimi niko nyuma na hawanioni. So hiyo story ni kama ilikatika. Kusema story ni kama imekatika na maanisha wameelewana, kwa sababu huyo mwanamke alikuwa naambia bwana yangu na yeye aende kwa mganga, ampe pesa aende kwa mganga ndiye amtengeneze waweze kuendelea. Wala. Na bwana yangu akarudi kwa mfuko, akatoa wallet. Ukumbuke tiko hapa nyuma yake. Akahesabu pesa, akampatia. Na sasa hiyo story mwanamke sasa akaamuka arudi kwake. Nyumba yake iko mbele wa hii. So nikiingia kwa hii nilikuwa nimepita yake hapo. Sasa wakati aliinuka ndio akakutana na mimi. Ametoka hapa sasa amesimama. Kukutana na mimi akasimama. Akashindwa kuongea, baadaye akachomokea mlango ya jikoni. Badala atokee yeje nimekujia, akachomokea ya jikoni. Kama alikuwa anaelewa nyumba vizuri. Anaelewa tu, si ni yeye, nafikiri ni yeye mpishi hapo. Ni alikuwa mpishi hapo. Sasa bwana yangu naye alishtuka, kwa nini huyu amesimama na haendi? So na yeye alisimama, akakutana na mimi. Hata yeye akashindwa la kuongea. So ilikuwa hard kwa sababu mimi sikuwahi kutana na kitu kama hiyo na singefikiria kitu kama hiyo inaweza fanyika. Ulikuwa na trust bwana yako kabisa? Sana. So tulika, mimi nikaenda kulala. Nilikuwa nasumbuliwa sana na ulcers. Lakini yeye alikuwa anajaribu tu tuongee, lakini mimi nimeshindwa kabisa. Tulilala na hiyo siku tukaamukia morning. Mimi asubuhi venye tu nilienda sikuoga, sikutoa nguo, vile tu, kwa sababu nilienda kujiekelea kwa kitanda. Na ni kitanda ya pande nyingine, ilikuwa na bedroom 2. So mkulala bedroom moja? Hapana. The following morning mimi nikatoka. Mimi kutoka narudi nyumbani kwenye nilikuwa nimetoka. Sasa mimi nikaenda kuchukua matatu nirudi. Kumbe naye bwana yangu wakati nimemwacha amevaa na akachukua gari. Alikuwa amepewa gari na kampuni. Sasa yeye kupewa gari, mimi na yeye ni nani atafika wa kwanza? Obviously ni yeye, kwa sababu mimi naenda na matatu za barabara lakini yako na gari. Kufika kwa nyumba kabla sijafika, mtoto mwenye alikuwa amemaliza class 8 alikuwa ananipigia simu. Ananiuliza mama uko wapi? Nikamuuliza niko kwa njia nakuja. Kananiuliza tena uko wapi? Kana kaka. Nikamuuliza ni shida gani? Kakaniambia huku kwetu kumejaa watu. Na baba wako hapa na shosho na guka na ndugu. Sasa alikuwa anasema maanko ndugu za baba yao. So mimi nikamwambia mimi nakuja. Kakaniambia na sini wananiambia mpaka niendee mtoto kwa shule. Ukumbuke nyumbani kuna mtoto kijana mwenye alikuwa amefanya form 4 na huyu mwenye amenipigia simu alikuwa amemaliza class 8 na kuna kengine ka class 4 na kengine kadogo. Walikuwa vijana 4. So huyu kijana akinipigia alikuwa anafikiria maybe nimepata shida kwa barabara. So mimi nikakuja tu. Wakati nilifika na hiyo lori ikafika, kumbe wameitisha mpaka lori, baba yao na wazazi wake na ndugu zake na wanaume kama 4 5. Lori ikakuja mpaka kwa boma ikasimama. So kila kitu ilikuwa natolewa kwa nyumba ikiingizwa kwa lori. Zilikuwa zinapelekwa wapi? Sasa hapo sijui. Kwa sababu naona hakuna kitu tuliongeleshana kibaya, lakini vitu wamechukua. But baadaye sasa ndio bwana yangu alikuwa ananiambia yeye alifikiria kulingana na maneno yenye nilipata. Alifikiria nakuja kuchukua vyombo na watoto. So yeye alikuwa naondoa vitu nisichukue. Na sioni kama
hiyo ni kitu yenye anaweza ongelea kwa sababu uwezi acha mtu nje na umwambie ati ulikuwa unaondoa vitu. So nilibaki hapo. Wakaenda na vitu na watoto wawili wadogo. Watoto wako? Yeah. Wale wadogo? Wale wadogo. Kwanza kabisa watoto ni wangapi wote? Ni 4. Ni vijana 4. Okay. Sasa hao wawili wakubwa wakabaki. Mtoto wa miaka 15 na 17. Wakaenda wa 7 years na 3.5. Unaona wameenda watoto wadogo. Na pale vitu vikitolewa, ujue mimi nimeumizwa mkono, nimeumizwa kwa mapua na mbavu, so natiririkwa na damu kila mahali. Wakati waliondoka na pale kabla watoke, kuna vita yao na watu kwa sababu watu walijaa. Kwa nini mnafanyia mtoto wa mtu hivi? So ilibidi watoke tu mbio, wakatoroka na vitu na kila kitu. Mimi nikachukua pikipiki, nikafika polisi yenye iko karibu na hapo. Wakati nilifika hapo kwa polisi nikakutana na OCS. Sasa kabla nimueleze, yeye mwenyewe anashuhudia na jionea vile niko, kwa sababu nilikuwa nimejaa damu kila mahali. Na mkono sasa mahali ilikongwa imefura kabisa. So akanipatia gari na maaskari 3. Tukaenda mpaka mahali pale ilifanyikia hizo vitu sasa nyumbani. Wakati walifika hapo bado watu wajaondoka. Sasa watu ndio walikuwa wanawaelezea. Na dakika tu kidogo wakaniambia nivunje nyumba, niondoke, wanaenda kufuata huyo mtu. Wakati wakitoka hivi, naye yule akarudi, tukijaribu kuvunja nyumba. Unakumbuke hata nikivunja nyumba hakuna chochote. Kila kitu imeenda. So ulikuwa unavunja ndio nini ifanyike? Heli nipate tu mahali naweza kwa sababu nimebaki nje. Ulale na watoto ya. Na tena hao wameniambia watamfuata. So nilikuwa naona kwa sababu obvious haikuwa imeenda sana, watarudisha. Na hata kama popote wangekuwa wamepeleka, si polisi wako na njia ya kumfuata, wafuate mpaka mahali hizo vitu zilikuwa zimepelekwa. So mimi nilikuwa nafikiria venye wameniambia watazivuata kwa sababu wangefuata simu yake na kila kitu irudi. So yeye alirudi wakati hao wameniambia nivunje, wakaondoka, naye huyu akatokea tena. Akasema mwenye anajaribu kuvunja hapo labda anatafuta kifo. Pengine hakuwa anatafuta kifo. So si hatu kuvunja, nikapigia wale maaskari tena. Si unaona hawakuwa wameenda nao sana. Wakarudi mpaka hapo. Sasa kurudi wakaniambia hakuna vile watanisaidia. Kwa sababu hawatakaa na mimi hapo. So nitafute mahali tu naweza enda. Ndio wanishughulikie waone vile watashika huyo mtu na warudishe vyombo. So kwa sababu mimi hakuna mahali ningeenda, niliwafuata mpaka polisi. Na ndio nikaenda mpaka kwa polisi ndani. Nikaingia kwa kale kanyumba customer care kwa polisi ndani. Na nikakaa hapo. Na kabla nikae hapo, nikaenda nikaandikisha na ndio hiyo OB. Nikaenda nikaandikisha kila kitu. Kutoka hapo nikaenda kwa hospitali kwa sababu nilikuwa nikakimbia kwa watoto. Ndio watoto warudi. Ilikuwa sasa imefika masaa ya jioni saa 10 huko zimeenda. Sasa nilikuwa naona ofisi zitafungwa. Baada ya kutoka kwa watoto ndio nikakimbia sasa na hospitali, ndio nikatibiwa. Na nikarara hapo. Wapi? Hiyo nyumba ya customer, kanyumba hapo nje yani. Kwa police station? Yeah. Kwa police station nje kwa baridi. Bila blanketi, bila sweta, bila chochote, na watoto wengine pia hivyo tu. So ilifika masaa za kitu saa 3:30. Hakukuwa na majirani ambapo ungeenda kukaa kwao? Kulikuwa na majirani, lakini niliona nikienda kwa majirani hawa hawataona uzito. Na tena kwa jirani hata nisaidia. Lakini pale ni kwa polisi. Na polisi ni utumishi kwa wote. Hapo tu ndio nilikuwa nimeona nitapata usaidizi. Yeah, na ndio maana nilienda hapo. So askari wakiingia saa 3:30 hivi, sijui wakitoka, wakasikia kuna watu wanakohoa kwa hako kanyumba. Si unajua kanakuwa kamewekwa tu tumbao hapa chini nusu. So huku kwingine kwote kuko open. Ndio wakakuja kuangalia. Mmoja alikuwa ameniona mchana.
Akatuuliza hakukusaidika? Hapana. Saa ndio akachukua hawa vijana akawapeleka, akaenda nao na huko, wakarudi na mattress moja na blanketi sijui 2-3. So mattress vile ninakuaga hivi hatungelala hivyo. Unaona niko na vijana wawili tulilala hivi. So mtu hapa tu ndio utawekelea kwa mattress na tukalala mpaka morning. Morning wale watu wanakuja kwa polisi maybe wako na shida tofauti ama shughuli zao tu, ndio wakatupata hapo. Sasa kwa polisi ikakuwa watu wamejaa na kila mtu anataka kujua ni nini mama anafanya polisi. Mama amelala nje ya polisi na polisi wenyewe ndio wanatakana wamsaidie ama ndio wangefaa wamsaidie. So wakaita watu wa media, wakakuja na wakasimamisha study zao wachukue picha na kila kitu. Kabla wajachukua wakaitwa ndani na OCS, wakaambiwa wasichukue chochote, huyo mama anashughulikiwa na atasaidiwa. Wale vijana wakatoka. Ukumbuke wakati shida ilitokea hii date 20, nilienda kustaki ama kule kwa watoto. So date 23 imefika. Yule bwana anatakikana akuje ndiye arudishe hao watoto. Akakuja na tukaenda kule kwa watoto. Mimi niliambiwa tu venye itafanyika ni kurudishiwa huyu mtoto mdogo, lakini kale kengine ka class 4, sheria ya nchi yetu inasema mtoto hafai kutolewa kwa shule. Haya, huyo mdogo alikuwa miaka mingapi? 3.5. Mimi nikauliza yule mama, kuna sheria ya mtoto asitolewa kwa shule, lakini kuna sheria ya watoto warushwe nje bila nguo na bila chochote, kwa sababu hata hao wengine wakubwa, hata kama ndio wakubwa, mkubwa alikuwa na 17 years na mwingine alikuwa na 15, so wote ni watoto. Na tuko nje na zaidi ya yote tuko kwa polisi. Akasema mtoto kwanza niletewe huyu mtoto mdogo afike kwa mikono, then tukuje tuongee venye huyu atakuwa nasaidia watoto na vile itakuwa. Akileta mtoto, badala turudi kwa watoto, kesi ilirudishwa polisi. OCS alisema twende huko. So mimi nilipelekwa kwa OCS ama nilienda huko, akasema nipewe shilingi 2,000 na mtoto hivyo tu. Nikamuuliza, nimerudishiwa mtoto peke yake, hana mpaka manguo. Sisi wenyewe kila kitu ilienda, hata makaratasi, sina birth certificate, sina karatasi zote ama kitu chochote. Kwa nini hata kama humwambia turudishie manguo na nini, si anirudishie makaratasi na nguo za watoto? Mimi nimeumizwa, mimi saa hii hakuna kazi naweza jifanyia. Nimenyang'anywa nguo, sina mahali ya kukaa. Ni wapi nitaenda kufanya kazi ama nitafanyaje nipate mahali ya kukaa, kulisha hao watoto na kutafuta makaratasi? Akaniambia kwanza nisimame hapo nje tutaongea. Wakama baki na bwana huko ndani. Then bwana akatoka vizuri tu, wamekuwa marafiki na akaenda. Na ikakuwa hivyo. Na sasa nikabaki hapo na mtoto. Ukumbuke tulikuwa vijana wawili na mimi. Lakini sasa tena huyu mtoto mdogo atalala pale pale tu. Na hivyo ndio tulifanya na alilala hapo. Sasa hiyo ni date 23. Hapo kwa polisi mlikaa siku ngapi? Tulikaa kitu kama siku 4-5. Date 24 nikapigiwa simu masaa za jioni. Kupigiwa simu nikahojiwa na mtu na tukaongea na yeye. Hiyo date 24 nilitangazwa kwa taarifa ya saa 1 jioni. Mimi hata sikuwa najua kama nimetangazwa ama kuna kitu chochote kunihusu, but OCS ndiye alifanya nijue. OCS alikuja na maaskari sijui niseme wangapi, kwa sababu nilitoka tu, nilisikia tumeamshwa. Kutoka ujue tumekaa tu, tumeamshwa. Kutoka hapo kusimama, kwa sababu si unaona hiyo hao kanyumba ka customer care kamewekwa tu tumiti ni nusu. Kusimama hivi tu hapo kumejaa mapolisi na umbwa. Mbwa wa polisi. Na mtu mwenye hako hapo ni mama, ukumbuke ni mama mwenye hata kusimama ni shida. Na watoto wake wangapi? 3. Watoto sasa walikuwa wamepewa mpaka majaketi zingine ni kubwa kubwa, kwa sababu ni mtu yeyote tu. Mtu mwingine amekuja hapo amepata mtoto hana nguo, hana jacket na kuna baridi, anatoa mpaka yenye iko kwa mwili anampea. Sasa unaona? So hivyo ndio ilikuwa. OCS akaniambia na akaniuliza,
Nani amefikisha hiyo story mpaka kwa media? Nikamwambia mimi sijui, lakini nilipiga. Kaniuliza, wewe hujui na mpaka unasikika ukiongea? Kwa sababu venye nilikuwa namuelezea ndio hivyo tu. Akaniambia nikamwambia mimi nilipigiwa simu na nikajieleza. So mimi hata sikuwa najua kama naenda kusomwa mahali. Akaniambia nataka kumharibia kazi. Na kama nataka kumharibia kazi, maiti yangu haitaonekana na watu wetu. OCS sasa ndiye ameniambia, na akaniambia sitalala hapo. Nilikuwa namuuliza naenda wapi na watoto usiku. Akakufukuza hapo sasa. Sasa venye aliniambia hata maiti yangu inaweza kosekana, ilibidi tu nitoke. Aliponifukuza, mahali nilienda, nilipigiwa simu na OCPD na ndio nikarudi. Kurudi OCPD akaniambia nitasaidika na nitalala hapo. Ulisaidika? Sikusaidika. Kwa sababu kuniambia atanisaidia kila kitu, atafuatilia the following morning. Morning alikuja kitu masaa 2 masaa 3 yeye mwenyewe. OCPD sasa. Akaniambia hata kama kuna shida sitakaa hapo. Kama naweza pata mahali popote niende, nitafute kanyumba aniripie. Hiyo wakati nilikuwa nimekaa pale kwa polisi, kuna wasamaria wema walikuwa natutembelea. Wale watu walikuwa nakuja kuripoti vitu ama mambo tu tofauti kwa polisi, wakatupata hapo. Na ndio walianza wanatuletea food kidogo kidogo. Sasa kuna mama moja alikuja kuniuliza kama naweza enda kukaa kwa kanyumba kwake. So akanipea kanyumba kenye kalikuwa kwake. Na nikatoka tu kwa polisi. Sasa ukaanza maisha ya ukiwa peke yako. Na watoto wako. Lakini siku hii nyingine huyo mtu, wale watu wa media tu, ma reporters wakakuja. Wakachukua tena picha. Sasa mahali nilikuwa nakaa. Kwa sababu mahali nilikuwa nakaa ni kanyumba tu, ni mzuri kwa sababu nilikuwa nalala ndani, lakini kakona mashimo ni ya kwingine tumeweka tu magunia. Ni kama matope. Akachukua kila kitu na vile ninakaa. So aliniambia kuna sheria ya mwenye unaongelea kuhusu mpaka wagempigia simu. Sasa kumpigia simu ilikuwa tena shida. Na kwa sababu mwenye akipigia bwana yangu akapigia OCS. Sasa huyu kijana alianza tena kupigiwa na OCS na akaitwa. Akaambiwa hiyo story isiende mahali na ishie hapo. Na hivyo ndio ilikuwa. Sasa wewe ukaachwa tu ukiwa hivyo. Lakini nilikuja pandi na nikajaribu kutafuta usaidizi. Nikaitwa na madam moja, manager wa station moja ya TV na radio. Nikaenda mpaka huko. Wakati nilimuelezea kila kitu, akanifanya interview. But akapigia yule reporter. Turudi na yeye kwa hiyo boma, achukue picha, ndio ile story ikitoka ikuwe inaonyesha kabisa mpaka kwa ile boma. But wakati tulienda tukapiga picha, tukamaliza kila kitu, kabla hatujaondoka, yule reporter akapigiwa simu na OCS tena. Akaulizwa anafanya nini kwa hiyo boma. So tukaona ni kama kuna mtu amewekwa hapo, akuwa akiangalia venye kunaendelea. Na ikakuwa hivyo tu. Sasa mimi nikaondoka, so sikufaidika. Nikaondoka na nikarudi na huku. Unakumbuka kuna mtoto mmoja alibaki? Kile mkubwa 17 years. Wa class 4. Mwenye ako shule. Mwenye ako shule. Sasa mahali nilihamia, mtoto nilitafuta barua kwa shule ndio nipeleke kwa watoto wanipee barua nipeleke kule, kwa sababu niliambiwa hivyo ndio huwa mipangilio iko ya uwezi toa mtoto shule kama hakuna mahali unampeleka shule nyingine. So lazima ukue na barua ya shule ndio ya kuonyesha kuna mahali unampeleka. Na nikafanya hivyo. Kurudi kule, kabla sijafika kwa huyo OCS, nilipitia kwa ofisi ya mama huyo wa watoto. Akaniambia tu, nilijaribu kutafuta vile naweza chukua mtoto. Na hivyo ndio nilifanya, nilichukua mtoto na nikarudi sasa pande hii. Sasa ukakuwa na watoto wako wote 4? Nikakuwa na watoto wangu 4.
Kuanzia hapo nikaanza sasa kutafuta makaratasi. Nimeingia ofisi tofauti. Nikitafuta venye naweza pata makaratasi za watoto. Sasa sitafuti nguo, sitafuti chochote, mimi natafuta tu karatasi. Lakini ilifika mwisho, sikupata. Yeah. Wakati umejipanga unajikalisha, bwanako anajaribu kukufikia, kukupigia simu, muweze kusuluhisha? Haikufanyika kitu kama hiyo, lakini yule mtoto mdogo aligonjekea pale kwa polisi. Kuna vile aligonjeka pneumonia, alivuta baridi, na huyo mtoto akakuwa tu mgonjwa hiyo wakati wote. Na nikazunguka, sasa unaona niko peke yangu, nikajaribu kuzunguka na yeye mahospitali tofauti. Na kila hospitali za zingine nikienda, wananiambia wanataka kadi ya clinic. Na ukumbuke kadi sina. Kwa zile vitu zilichukuliwa. Yeah, mtoto hakutibiwa. Hakutibiwa? Hakutibiwa. Lakini nilikuwa na nilikuwa na kibeti ile wakati nikienda kule. So hii kibeti ilikuwa hapa. Kuna mahali umeweka kitambulisho na tu vitu kama hiyo. Kulikuwa na kakadi ka insurance ka huyu kijana wa class 4. Kwa sababu alikuwa anasumbuliwa na kama asthma. So nilikuwa naenda hospitali, nilienda kwa hospitali na hiyo kadi na huyu kijana mwingine. Nikiangalia kama huyu mdogo anaweza tibiwa kupitia hii kadi, huyu mwingine aweke kidole. Lakini haikuwezekana. Na ikakuwa shida hivyo tu. Nikaenda mpaka hospitali tu tofauti, lakini baadaye mtoto alikufia Tigoni. Na akaaga. Wakati aliaga, sina mbele sila nyuma. Kurudi nyumbani, ukumbuke sasa mpaka chakula hakuna. Kwa sababu huyu kijana wa 17 years aliingilia mjengo. Alikuwa amemaliza shule? Alikuwa amefanya form 4. Sasa ameingilia mjengo. Naye hao wengine walisaidiwa tu na wasamaria wema, wakaingizwa shule. Sasa huyu wa class 4 na wa form 1 but public. Hivyo ndio ilienda. Sasa huyu kijana mkubwa wa mjengo alienda kuchukua pesa zile za Shairoko kule, ndio tupate fare ya kuenda mpaka Tigoni. Na sasa huyu kijana ndiye alikuwa anaenda kushughulikia mtoto wao mpaka vile mtoto anaweza wekwa vizuri hivyo. Na hivyo ndio ilikuwa. Sasa pale kwa mochari. Kijana wa miaka 16. Sikukuwa na mtu yeyote mwenye anaweza ako karibu na mimi. Na ikakuwa hivyo. But wakati alisikia mtoto amekufa, walikujia maiti. Nani huyo sasa? Baba ya mtoto. Na mimi nisikaribie. Yaani sikuzika mtoto. What do you mean? Yeah. Sikuzika mtoto wangu. Nilikuwa nampigia simu, mtoto ni mgonjwa. Nitumanishie tu hata kadi kwa sababu imekuwa na shida. Kila nikienda kwa hospitali wananiitisha kadi za mtoto. Na haiko, si unitumanishie tu. Akakataa. Ikafika mahali akakataa kunichukulia simu. But wakati alisikia mtoto amekufa, alikuja na akakuja na wenzake. Na saduku ya bei kali sana. Pesa ya mtoto ya kushughulikia watoto haingetoka. Manguo za watoto alichukua. Kadi ya watoto chochote hawezi peana. Lakini saduku ya bei atanunua. Na wenzake tu wakubwa. Na akachukua maiti. Akaenda kuzika. Akienda kuzika, mimi hata kujisimamisha nimeshindwa sasa. Hukuenda mazishi? Hapana. Sina mpaka fare ya kuenda. Kitu ya kukula mpaka kwa nyumba hakuna. Na mtoto amechukuliwa ameenda kuzikwa. Na wewe hauko? Na mimi siko. Na pia watoto wao wengine hawako. Hawakuhusika kabisa? Hatukuhusishwa na chochote. Okay. Then what happened after hapo? Maisha iliendelea tu. Kwa sababu ni lazima iendelee hata kama kumetokea jambo kama hilo. Lakini unajua pahali mtoto wako amezikwa? Nilirudi baadaye kama hakuna mtu yeyote anajua. Ndio nikawatokelezea tu kama unajua huwezi ambia watu kama hao unaenda. So niliwatokelezea tu mara moja na nikawauliza mtoto wangu
Sorry. Alilala wapi? Wakanionyesha. Sorry. Sasa maisha itaendeleaje baada ya pole? Take a break. Niko sawa tu. Lakini wakati nilikuja hapa sasa mtoto atakufia, kuna mama aliniekea maziwa. Na hiyo maziwa ikafanya vizuri sana kwa sababu aliniekea kamtungi ya 10 liters, kibuyu ya 10 liters. Lakini ilikuja ikafika mitungi 3. Tena mtoto akitokea kutoka kuuza akanyang'anywa zile pesa zote zikaenda. So tulibaki hivyo. Na maisha mkaendelea tu. Tukaendelea tu. Sasa ikafikia mahali huyu kijana mwenye alikuwa ameingia form 1 mwenye alilipiwa na wasamaria wema ameacha shule. Sasa ataingilia pia yeye mjengo. So watoto, imagine watoto wa miaka 17 ni anaenda mjengo, anakuwa baba wa watoto wengine na pia mimi. Kwa sababu kumbuka mimi hakuna kitu yenye naweza fanya. Mkono imekuwa na shida, iliumizwa. So ikaendelea hivyo mpaka 2017. Kijana huyu naye akaacha shule. Wote wakaingilia sasa mjengo. Na maisha ikakuwa hivyo tu. 2017 wakati wa campaign, unaona sasa campaign zimeanza. Wenye walikuwa hiyo area yenye nilikuwa nafanya, wenye walikuwa nasimama viti tofauti, wengine wao walikuwa nafanya campaign na mimi. Wakisema vile watanisaidia, vile watafuatilia vitu kama hizo. Lakini haikufanyika. Haikuwahi. Hawakutimiza. Hakuna kitu chochote kilifanyika wala sikupata usaidizi wowote. Lakini wengine walikuwa wananiletea sasa food. Okay. Na naye hapo mimi nikaanza kidogo kuamuka. Nimeanza sasa kupata nguvu kidogo kidogo. Na ndio nikaweza kusimama tena, kuanza kidogo kidogo tu. So 2018 nikapatia huyu kijana mwenye alikuwa form 3 pesa, kuanza kuuza viatu. Na kauza viatu mpaka December hapo. December 9 tuliongea na yeye date 8, lakini naye nikapigiwa simu. Ati hayuko tena. What happened? Ameuawa na hajulikani nani amemuua na ni nini, na hana chochote. Na alikuwa natoka asubuhi aende Kikomba penye wanaendaga kuchukua viatu. Alipatikana akiwa ameuawa na amenyang'anywa kila kitu. Wapi huko? Kawangwale. Sasa wewe ni wa pili, mama. Mtoto wa miaka 3.5 alikufa na baridi. Huyu mwingine amekufa akinyang'anywa pesa, ama vile ilikuwa 2018. Wa kwanza alikufa 2015. Huyu mwingine amekufa 2018 December 9. Pole sana. Sasa ukabaki na wawili. Sasa nikabaki na yule mkubwa na wa pili tena nyuma. Sasa second born na last born wameaga. Second born na last wameenda. Nikabaki hivyo. Pole. Ilikuwa ngumu kwangu, lakini nilisimama tena. Lakini kitu kama 2019 yote nilikuwa bado niko chini tu, wacha niseme hivyo. Kwa sababu ukumbuke wale wa vijana wawili wamekuwa wameshikana hivi, na kutoka utotoni wameishi tu wakiwa wawili. Ile shida yenye tumepitia pamoja nao. So mmoja ameondoka. Ameondoka kwa njia yenye haieleweki. Lakini huyo hakukujua. Alikujua? Na baba mtoto? Hakukujiwa. Huyo hakukujiwa. Tukazika mtoto, lakini 2019 huyu mwingine ikakuwa ni yeye, na yeye amelemewa. Sasa ni wa kwanza ama yule wa kwanza? First born sasa. Ukumbuke ndugu yake akifanywa postmortem, yeye ndiye alikuwa. So alikuwa ndugu yake akipasuliwa.
nataka uone alikuwa wa kwanza kuwekesha yule mtoto mdogo wao kwa mochari. Sasa mtoto wa miaka 17. Saa hii ako na kitu kama 20 hapo 21 years. Ni yeye anaenda kusimamia ndugu yake afanyiwe postmortem. Unaona hiyo ni shida na ni uchungu. So yule kijana paka alishindwa na kuongea after kuzika ndugu yake. Sasa ikakuwa sasa ni shida kwangu na kwake. Lakini mimi kama mama najikaza kwa sababu ya mtoto. But alienda missing like 4 months. Ukumbuke nilizika mtoto last year December. Tena hii ni 2019, mtoto mwingine amepotea. Mimi niko wapi? Sasa nimebaki na mtoto mmoja. But baadaye nilimpata. Akaniambia yeye alishindwa na kazi, aliona aende tu mahali atulie. Na hivyo ndio ilikuwa. Naondokee marafiki kwa sababu badala apone, mwingine anaanza kukuja kumwambia pole, nilisikia iko hivi, mtu unajikaza hivi. So yeye hataki hiyo story. So ilibidi aondoke. Lakini baadaye alirudi. Na tukaendelea. Sasa kati ya hayo maisha ambayo umeishi sasa na hao watoto wawili, hamjakutana tena na baba ya watoto? Ama kuzungumza? Kwa sababu ile wakati alikataa, nimejaribu mara kadhaa lakini haikuwezekana. Kwa sababu hata 2019 wale wazazi walikuja kuomba msamaha. Lakini hata baada ya kuomba msamaha hakuna kitu chochote. Na kesi ambazo ulikuwa umefile kwa polisi kwa watoto? Pale kwa polisi tuliruka tu kidogo. Wakati nilikuwa naenda kuandikisha statement, so unaona niko na P3 na kila kitu. Nikienda kuandikisha statement, wanakataa kuniandikia. Wananiambia mimi mwenyewe nimeumia, badala niende nishughulike vile nitatibiwa na nitasimama na kuja kukimbizana na mtu mwenye ako na pesa. Pesa ndio zilikuwa zinaongea hapo. Okay. Sasa kumbuke ni polisi anakuambia hivyo. Maana anakuambia enda ulete full scap, hatuna makaratasi hapa. Nikikuja tena ananiambia hiyo vitu ya kumkaisha hivyo hapo masaa zote hataweza. So mimi niliandikisha na mtu mmoja, but wengine 4 walikataliwa. Kila wao wakikuja kuandikisha statement wanaambiwa hawana masaa, endeni mkuje kesho. Kesho wakikuja hatuna masaa, ngojeeni hapo. Mtu anakaa mpaka unachoka unaenda. So na ikakuwa hivyo. So hiyo story iliishia hapo. Sasa ni wewe na maisha yako na watoto wako kivyako. Na hakuna lingine. Na maisha sasa imekuwaje? Kuanzia sasa hapo ile 2017 zile chakula nilikuwa naletewa na wale wakubwa nimekuambia. Nilikuwa natoa kidogo kidogo kwa nyumba. Naenda wale street family wale wanalala nje kama vile nilikuwa nalala na watoto wangu, nagawa tu, naenda nikigawa kidogo. Kidogo kidogo nikaanza biashara kidogo kidogo. Na nikasimama, wacha niseme hivyo. Uwezi simama kwa dakika moja ama kwa siku moja, lakini kidogo kidogo nikaanza kuuza samaki na nikaanza kuuza makaa. Ile kazi nikifanya mimi naye nikaona nitakaa kanyumba karahisi na sitalipa nyumba yangu tu, nalipia na mtu mwingine. Kidogo nilianza na kuangalia street family hivyo kidogo kidogo, nazunguka kwa hospitali. Ukumbuke hii shida yote yenye nimepitia, sijaona mtu yetu hata mmoja. Sijaona hata wale walikuwa najiita marafiki wakati nilikuwa nimekaa vizuri. Watu wengine from nowhere, hata si kabila yako, ndio wametokea na wamekusaidia ukasimama. So na mimi nilitaka kufanya vile vile tu. Nikaanza sasa kuzunguka kwa hospitali. Unaenda unaongea na nurse, saa zingine unapata mtu unamuuliza mwenye hana mtu wa kumwangalia. So inakuwa mimi ndio wa kuangalia huyo mtu. Nikaanza kufanya hivyo. Saa zingine mtu amelemewa na kulipa nyumba. Unajua si eti ni nyumba ya pesa mingi, kidogo tu kama yangu. Na ikakuwa hivyo na ikaendelea hivyo. Na nilikuwa nataka kuuliza, mbona haukurudi nyumbani kwenu
ulikotoka? Sasa kwetu singerudi. Na kilichonifanya nisirudi, hii wakati shida wakati ilitokea, mama yangu alikuwa na babangu alikuwa amegonjeka sukari, diabetes. Mama yangu wakati alisikia hivyo, ikatokea shida, amekuwa na pressure. Sasa kukuwa na pressure, singeenda kupeleka shida juu ya ingine hapo. Na niko na watoto 4. Na ukumbuke kuna kazi ya maziwa nilikuwa nimewekewa na ilikuwa imeanza kufanya vizuri. Sasa hiyo nilitokea town badala nirudi nyumbani. Okay. So hivyo ndio ilikuwa. Yeah. Unakumbuka yule mtoto wa class 4 mwenye alikuwa amekwamiliwa, wenye walikuwa wamekataa na yeye? Nilirudi kutumiwa ama kuona amechukuliwa birth certificate ingine. Na birth certificate yenye amechukuliwa haina jina yangu. Yeah, haina jina yangu. Ile kibeti tu yenye nilikuambia ilikuwa hapa, kuna ka notification kalikuwa hapo. Ka hospitali. So hiyo ndio nilitumia kuenda kuchukua birth certificate ingine. Ilibidi wapige simu mpaka kwa hospitali ndio wadhibitishe mtoto ni wangu. Nani alikuwa amechukua certificate ya pili? Sasa mimi haina jina lako. Naweza sema ni baba yake, kwa sababu sinia alikuwa nayo. Na ndio baada ya kutolewa hiyo ndio nilitoa sasa hii. Sasa hii ndio iko na jina yangu. Sasa iko na jina yako. Na hii naye iko na jina. Kuna tofauti. Sasa hii ndio ilikuwa wametoa hii na jina ya mtu. Na sasa na mimi na unaona ilikuwa imetolewa tarehe 17. Tarehe 12. Tarehe 12 mwezi wa 4 2017. Hii nilitoa 26 mwezi wa 11 2018. Sasa hii wewe ulitoa wapi? Ni yeye mwenyewe aliituma. Yeah. Alikutumia? Wakati mtoto wakati nilimuitisha kitambulisho yake, ndiye mtoto achukue birth certificate akiwa sasa class 8. Sasa hapo ndiye alinitumia. Akakwambia ako na certificate already? Ako na, yeah. We? Na kumuuliza kwa nini hivi, ndio shida ilitokea. Kwa sababu ni 2018 mpaka mtoto mkubwa akapotea. Yeah. Hana, umepitia? Nimepitia. Mtoto baba mtoto alichukua mtoto ambaye alikuwa amefariki, akaenda kazika peke yake. Sasa huyu mwingine akachukua birth certificate na mwanamke mwingine. Baada ya hiyo mtoto mwingine akakufa na haijulikani amekufa nini. Na amekufa wakati tunaulizana kuhusu hii birth certificate. Kwa sababu nilikuwa najiuliza swali moja. Kwa nini mtoto ni mimi naishi na yeye? Na nimepata birth certificate kutoka kwake na imeandikwa na mwanamke mwingine kama mama ya mtoto. Kama mama ya mtoto. Na mimi niko uhai. Kwani kunaenda aje? Na ilikuwa nifanyiwe nini? 2021 December hapo. Kulingana na yale yote nimepitia, nikaona wacha nitokee. Na nikitokea si eti nilikuwa najaribu kutafuta fame ama maybe kustaki mtu ama kufuatilia kitu chochote. Haja yangu ilikuwa ya kutaka kuongelesha mtu mwenye ako pale nje, mwenye amewahi pitia ama mwenye anapitia kwa sasa shida kama yenye nilikuwa nayo. Na sasa nikaanzisha ka YouTube. Kanaitwa Ann Kariri Official. Sasa ile YouTube nilikuwa nataka niende tu pole pole nikionyesha mtu hata kama unapitia shida gani unaweza simama tena. Lakini si kuendelea sana. Nikaanza kuthreateniwa na simu kwa sababu kuna namba nimepeana pale. Nikaanza kuthreateniwa tu na simu. Nachukua tu maybe ni mtu anataka kunishtua. But mwezi wa 5 nikaletewa hii barua. Hii barua nilipata kwa nyumba ndani, imerushiwa kwa mlango. Inaniambia nisijaribu kuongelea kitu chochote kuhusu hiyo maneno. Na nikiendelea hivyo, chenye nitapata nisiulize mtu. Unaona?
Sikuendelea na hiyo YouTube tena. Nikasimamia hapo na hiyo story ikakuwa ni kama imesimama. Hapa ameandika stop messing with us. Ulijua ilitoka wapi? Sikujua. Nimepata karatasi kwa nyumba. Kwa hiyo channel yako ulikuwa unazungumzia kuhusu nini? Nilikuwa najieleza vile maisha yangu ilikuwa. Na nilitaja tu mpaka maneno na OCS na OCPD. Na ile shida yote nilipitia. Na unaona haijaenda sana. Ndio nikapata hii karatasi. Hii uliipata kwa mlango, kwa nyumba? Kwa nyumba ndani. Yeah. Na karatasi sijui ilirushwa na nani na ilirushwa saa ngapi. Sasa ulipoipata ulihisi nini? Kitu cha kwanza nilishtuka kwa sababu mimi sina shida na mtu yeyote. Na yale yote nilifanywa na shida yote nimekutana nayo, sijaongelea mtu. Na hata hiyo kwa hiyo story ya janapeana kwa YouTube, hakuna mtu yeyote nimeongelea mimi ama nilitaja. So sikuona kama kuna mtu mwenye anaweza nifuata. Nilitoka tu na testimony kama watu wengine. Nilikuwa hivi, nilikuwa chini hivi, lakini leo nimesimama. Nilikuwa mtu wa kupewa, lakini hata mimi naweza pea mtu sahani moja tu ya chakula. Hivyo tu, na ndio nikapatana na hiyo kitu. So nikasimama. Okay, mara ya kwanza nilistuka, baadaye nikaona maybe ni mtu tu ananichezea. Nikajaribu tena kuamka. Nikapatana sasa na hii. Inaniambia mpaka hizo zenye ziko hapo nizitoe zote. Ndio nikasema hapa tuko na karatasi zinaelezea story ya maisha yako. Tukianza nilisema tuko na makaratasi mingi sana hapa. Hii nayo ni nyingine. Ni nyingine. Dear Hannah Mukami, I want to thank you because I had warned you to stop giving people your stories and you listened. But this time round, I want you to pull down the videos. Videos umetoa? Sikutoa. Sikutoa. Lakini sasa niliona imekuwa serious. Na sasa nikashindwa. Kwa maoni yangu, watu wenye wanaweza kuwa na shida na mimi ni watatu tu. Maybe ni bwana yangu, OCS na OCPD. Sikuona watu wengine. Nitafanya nini? Utaenda kwa OCS kumwambia ati kustaki OCS mwingine? Ikakuwa shida kwangu. So hiyo kitu imenisumbua sana. Sasa unaishi maisha ya hofu? Sio ya hofu, hata sijui nieleze ya nini. Ya kujificha, maisha tu ya shida. Mtu mwenye ni mimi baba na ni mimi mama ya watoto. Sasa saa hii mpaka kutafuta, na ukumbuka kuna watu nalipiaga shule. Kuna wamama nalipiaga nyumba. Mpaka ikafika mahali kama mwezi wa 7 hapo ikanilemea. Sasa imefika mahali mpaka sitoki, sasa ni kujificha. Imagine mpaka naenda kulala kwa wenyewe. Hizi umeripoti kwa polisi? Umechukua OB? Sasa unalala namna gani? Na hizi barua mbili zimekufanyia nini katika maisha yako na kwa akili? Zimeniathiri pakubwa sana. Na sio barua tu, kwa sababu imefikia sasa mpaka kufuatwa. Ilibidi sasa mpaka mahali nilikuwa naishi nihame. Na kabla sijahama nilikuwa nimelala kwa wenyewe kitu kama miezi 2. Hadi wa leo bado unahama. Security yako iko namna gani ndio nataka kuuliza? Ni mbaya. Na ndio nimetokea, hiyo ndio imenifanya nitokee. Ndio hata kama ni chochote kinanifanyikia, wacha initokee kila mtu akijua. Mimi sijakosea mtu. Hata saa hii sijataja mtu. But niko na ushahidi wote. Hakuna mtu mimi tunaulizana kitu. Na maneno yenye naongelea ni yale yaninifanyikia mimi mwenyewe. Sasa imekuwa mpaka kufuatwa. There is a day nilitoka Naivasha nikienda Nakuru. Mimi ile Nissan nilipanda, niliona tu mtu ameingia kama tu abiria mwingine na sikufikiria kitu. Wakati nilienda huko ndani, kuna ofisi nilikuwa naenda, napatana na yule mtu huko. Ananiuliza kumbe hata wewe ulikuwa unakuja huku? Tena kurudi kwa gari ndio huyu mtu. Mahali naenda
ndio huyu. Nikaingia kwa supermarket. Kutoka nje nikampata ako nje, lakini amesimama kando. Sasa unajua sasa mtu anajifanya maybe anaongea na simu, vitu kama hizo. Nikapanda, nikaenda mahali nilikuwa naenda. Kupinduka nikaona tena mtu. Ilibidi niingie kwa duka fulani, nikatokea nyuma. Siku ingine tena hivyo tu. Lakini hao walikuwa wananifuata penye natembea sasa. Ndio nikaona sasa niko kwa shida. Si barua, si kufuatwa. Sio kila kitu, na ukumbuke nilikuwa nimeambiwa mara 2. Nikiendelea kujaribu kutaja OCS, nikijaribu kuongelea hizo maneno na watu na media, hata maiti yangu watu wetu hawataiona. Na ukumbuke tunaongelea story ya 2015. Na mimi nimetokea 2021 December kuongea. Lakini Ann, nikuulize. Sasa wewe ni mama ambaye umesema unafanya biashara zako na kusaidia wale watu. Watu wamekuwa kwa ndoa, wameachana na maisha inaendelea. Wewe unaulizwa nini? Hiyo sasa ndio nashindwa. Ndio swali yangu ni hiyo, naulizwa nini? Nafuatiliwa nini? Ni kitu ya nani? Mimi ndio nilinyang'anywa kila kitu. Mimi ndio niliumizwa. Kwa nchi yangu sikupata mahali ningefikiria nitapata usaidizi, sikupata. Kwa ofisi zote za serikali zenye nimeingia, hakuna popote nimepata. Hizo zote ni makaratasi, popote sijui ni wapi sijaingia. Hakuna mahali niliwahi pata usaidizi. Kwa hivi sasa mtu ambaye anatazama, ungetaka kuomba usaidizi wa aina gani? Ile usaidizi mimi naweza omba, kwa sababu kufikia mahali sasa nimefikia, hii story yangu mahali imefikia, sidhani kama kwa nchi hii naweza kuwa na amani tena na watoto wangu. Saa hii mmoja ameenda ni kama kujificha, akitafuta venye anaweza toka nje ya nchi. Mimi naye ni vile tu. Naweza omba mtu mwenye ako pale akinisikiza, mimi venye naweza ondokea tu hii shida kidogo. Kwa sababu sidhani na sioni venye naweza pata amani. Kwenye kulifanyikia hii shida ni mbali. Ni mbali na pahali unapoishi sasa hivi. Sana. Na nimefuatwa kutoka huko mpaka mahali mimi niko. Then nitajisihi aje nikisema ati maybe nitafanya kesi ama nitaanza kuvurutana na mtu, ningali pale. Na nitaenda wapi saa hii? Nimehama mara 3. Sasa nitaenda wapi? So nikiwa nchi hii sioni. Okay. Sioni, kwa sababu nitaishi kuhama mpaka lini? Nitaishi kujificha mpaka lini? Nitafanya kazi gani? Hata saa hivi vile naongea nikiwa hapa, mpaka kwa kupitia ndio shida. Nagojeaga saa zingine usiku kabisa, ama kama ninatoka nitoke mapema sana usiku kama hakuna mtu mwenye ananiona. Kwa sababu niliona nikitoka masaa za mchana ndio ni kama kuna mtu anakaa mahali ananitime vile naenda vile natembea. Before tumalize. Ndoa yako ilikuwa namna gani? Kwani bwanako alikuwa mtu wa aina gani? Bwana yangu hatukuwahi kuwa na vita. Tuliishi kwa maisha ya raha, maisha ya kuelewana, hakukuwahi kuwa na vita. Ilitokea tu 2013, 2014, sasa 2015 ikakuwa wasi. Yeah. Na wasichana ambao wanaingia kwa ndoa, kuna watu pia vijana ambao wanaingia kwa ndoa, utawapa mawaidha gani ama utawaambia nini? Mawaidha yenye naweza waambia ni vizuri kuolewa na rafiki, si bwana tu ama bibi tu, but rafiki. Mtu mwenye unaweza kaa na yeye chini, ushie na yeye, muongee na yeye, muelewane na yeye. Lakini sio kuoleka tu kwa sababu maybe unatafuta bibi ama bwana. Olewa na rafiki. Rafiki na maanisha sio mtu mwenye unajua ama mwenye ulikuwa unajua kitambo. Mtu mwenye unaweza share na yeye chochote. Mtu mwenye unaweza fungulia roho.
na yeye akufungulie. Sasa wakati tunafanya interview huwa tunaacha nambari ya simu. Sasa wewe uko comfortable kuiacha na bado unafuatwa na watu? Kama utafikiwa na namna gani? Namba yenye mtu anaweza nifikia nayo ni 0791 600 677. Irudie tafadhali. 0791 600 677. Hiyo ni ya Hannah Mukami. Tuko family, that's the shocking life story of one Hannah Mukami. In my hands are threat notes that she has gotten in her house. She says she lives in fear. You can support her in any way. If you can give her legal advice or in any way that she has asked for help, you can get in touch with her or with us. And we thank those who have been supporting our guests in one way or another. Not necessarily financially, but there are other forms of help that you offer our guests, and we appreciate. That has been my story. My name is Kingori Wangeshi. This is Tuko. Keep watching. Thank you.